Pilipili sio ila ya kuashia nini? Ni wacho na pilipili sio ila ya kuashia nini? Hey. Inaonekana wewe ni mslo. Mbona wife yako hajapata ball? Ama vile siku hizi ako job. Mutaweza kweli vile amnanga do? What's up, guys? This is Tete Tete, and we just want to wish you a Merry Christmas. Merry Christmas. Kuku zichinjwe, kakuku kachomwe. The fish zote za Lake Victoria. Mizangu. Mizangu, bwana. Gigo mitte. Mitamu, bwana. Mitamu, bwana.